Ronu, Ronu. Jesus is Lord. Mom's rebuilt a young. Nakwambia uwache kunisumbua. Wewe unataka nikupige makofi mpaka ugeuke mzee. Mom, lakini hiyo pesa si ni yangu, Brian alinipea. Hakukupea ni yangu yako. Jesus. Yangu yako. Yule zamani mwite yangu. Inakuwa nikikupea pesa tangu kwa mdogo. Sasa sasa unalilia 20. Mom, mimi nataka pesa yangu. Rika utafunga hiyo mdomo. Utafunga hiyo mdomo. Mom, wewe ni pepe. How fast do we have this? Why are you running? Why are you running? Kuja kuja papa, kuja. Kuja ni mzuri, kuja. Kuja. Yari stop. Kuja. Nirushie boss. Kuja nikupe kwa mkono. Kuja nikupe ndio hii. Nikupe kwa mkono. Mom. Mom ni drupie. Nikitupa itapotea. Kuja nikupe kwa mkono. Oh mom, acha tu boss. Acha. Boss. Niita tena. Jaribu tu kuniita jina yangu. Wone vile ndakanyaga hiyo mashavu. Jaribu. Oh mom, mbona toko pesa yangu? Wewe ni kuna nini? Muskiengi? Muskie na kwa shizi? Yesu. What are you trying to say? You don't know now, but I'm gonna tell you something. Can't visit my